Tangu utoto wetu tulikuta tu watu wa mama ndio wanajenga. Hakuna mwanaume anaweza kukusaidia wala vijana, ni wa mama tu, labda msichana akusaidie. Hata wewe unaonyesha msichana yako jinsi ya kutengeneza hizo manyumba. Unaona hizo manyumba tunatengeneza vizuri sana. Ukiingia ndani ni maridadi sana. Kuna mabedroom, kuna kitchen, kuna sitting room. Bedroom room ni mbili, na tunajenga hii manyumba na mamiti kidogo kidogo tu. Kuanzia chini tunachimba na panga ama kitu kidogo tu kama panga. Alafu tunatengeneza na matawi pia. Tunatengeneza na miti kidogo kidogo, sio ati miti kubwa kubwa. Inakuja kuwa nyumba mzuri sana. Inakaa kama OTC ile basi ya samani, sisi tulikuwa nasema OTC tukiwa watoto. So hiyo hii nyumba ni mzuri sana. Ukiingia ndani baridi inaisha. Watoto wadogodogo wakikaa ndani hawatakuwa na baridi. Mama akijifungua pale hana baridi kwa sababu hiyo nyumba ni joto. Kiwakisha tu moto kidogo, nyumba ni joto. Watu wasee pia inasaidia pia watu wasee kwa sababu ya baridi. So hii manyumba ya kimila yetu tunapenda sana, na bado tunashikilia tu, hatuwezi kuwasha. Hata ukiwa na nyumba ya labda umepata nguvu kidogo, unajengewa nyumba kidogo ya mabati, lakini hii nyumba inasaidia watu wakiwa wazee. Sisi Waturkana tunajivunia kimila yetu, kufunza watoto yetu, alafu watoto yetu kesho isipotee mpaka wajukuu, ile watoto kidogo kidogo. Hii culture tunaonyesha watoto, hata kama hiyo chakula sasa unasikia nyama ya wasee, nyama ya wakijana, masiwa ya wamama, masiwa ya mtoto kidogo. Kwa sisi kwa Turkana, mtoto hawezi chika kibuyu ya msee, hawezi karibia, ni mama tu peke yake ndio natengelezanga kibuyu ya msee. Kibuyu ya wakijana mama natengeleza, hata wasichana atatengeleza, anawekea hao masiwa naye kibuyu huko. Kibuya ya watoto yetu ya Turkana, ile tunawekanga ngakibuku inaitonga hapa Nkachi. Ile kibuya mzee anaitonga akurum. Ile kibuya mama anasiaganga naye mafuta, atoe mafuta ile mzuri, tunaitanga etio. Mama anasiaga hiyo etio, naweka mafuta hiyo mafuta, hata atamaliza mwaka moja. Sasa ile ajilali ndio sisi tunatoa kukulia machakula. Iko nyama tunatoa kitu naitwa ngatosa. Tunakaa na ngatosa, alafu tunapika pika, tunatoa arukot. Ile mafuta inatoka kwa masiwa ya hii nyetio, tunaweka kwa hiyo arukot. Hii arukot tunaweka kwa eburi. Hii eburi hakuna mtu atafungua, hata rafiki ya mtu hawezi fungua ya msee. Saa ile msee atakuja na wasee, ile rafiki sake, msee yetu akaangi ndani ya nyumba. Inakaanga huko kwa miti. Katika hii mila ya Kisamburu, sisi tuliona ya kwamba hii mila yetu vile tumekatalia inaweza kutufanya tupote. Maana tumesomesha watoto kwa muda mrefu, watoto wengine unasomesha na wanapotelea kabisa kwa masomo, mpaka unashindwa mtoto aelewe hata vile unataka kwake. Mtoto kama sasa tunasema kwa mfano mambo hii ya kuoa, mtoto anachukua kuoa bibi yake na anapotelea mjini, unaona tu mtoto ni wangu, lakini hakuna wakati atakuja kukusema, kukuambia na kushukuru kwa yale yote ulinifanyia, na mimi pia nataka bibi na nimepata tayari. Kwa hivi sasa unaona huyu mtoto ni kupotea, anapotea. Sisi wale ambayo tumelelewa kikimila ama desturi ya Wasamburu ama Wamaasai, Waturkana pia tunakuwa watu kama kawaida, ndio tunaona tukikatalia, tukiachilia hii mila yetu ipotee, sisi wote tutapotea, kwa sababu watoto wa watoto wao, watoto wetu hawatakuwa wakijua sisi tumetoka wapi, wametoka wapi. Sasa sisi wale ambaye tuko sasa bado tunaangalia kimila ni kitu muhimu, tunataka kuwafunza vizuri ama kuwachukua na njia ambaye wataona, maana tunaona kimila pia kwa upande mwingine
ni mwangaza kwetu, sababu unakuta mtoto anaweza kukutumikia kama amekuwa mtu mzima, hata kushikilia mpaka usia yako iishe.